Hello Dar es Salaam, hello Tanzania, hello world. Ambelenu naitwa Mr. Emmanuel, ni mwalimu wa kompyuta. Basi kama ilivyo ada, pale tulipoishia ndo tunaendelea leo katika kipindi chetu cha online computer class. Basi nikukumbushe tu, kama itakuwa ndo mara yako ya kwanza, usisahau kulike na kusubscribe katika channel yetu hii. Itakusaidia kila tunapoposti kipindi uwe mtu wa kwanza kupokea kipindi hicho. Basi nirudi nyuma kidogo kabla ya sijaendelea kwa ufupi. Nyuma nilizungumzia kuhusu upigaji wa window, lakini nikasema window unaweza kuipiga kwa option tatu. Unaweza kuipiga kutumia CD, unaweza kuipiga kutumia flash, na unaweza kuipiga kutumia mtandao ama wifi. Na kupiga window kupitia CD tayari tulishukisha kumaliza. Basi leo moja kwa moja sasa tunakwenda kuendelea jinsi ama namna ya kupiga window kwa kutumia flash. Kwa hiyo sasa darasa letu hili nitakwenda kuelezea kidogo, lakini baadaye nitakwenda kwa vitendo ili uone sasa jinsi gani tunapiga window kwa kutumia flash kama darasa lililopita tulipopiga window kwa kutumia CD. Vitu muhimu labda vya msingi kabla hujaanza kupiga window kwa kutumia flash. Kitu muhimu cha msingi unachotakiwa kuwa nacho ni flash yako. Na flash yako inabidi iwe angalau kuanzia GB4 kwenda juu. Na flash hiyo sasa, kabla hujaiweka kwenye mfumo wa kompyuta, lazima uhakikishe hiyo flash yako ni bootable. Inakuwaje bootable? Nitakwenda kukuelekeza kwenye practical, kwa sababu flash ya kawaida haiwezi ikapiga window. Lazima uigeuze flash ya kawaida kuwa bootable flash ili kusaidie sasa wewe katika upigaji wako wa window. Kwa hiyo nitakwenda kukuelekeza vyote hivyo katika darasa. Stay tuned. Endelea kubaki hapo na tutakwenda moja kwa moja sasa kuelekezana kwa mtindo wa practical ili uone vizuri sasa jinsi gani tunapiga window kwa kutumia CD. Endelea kubaki hapo hapo, twende kwenye practical sasa. Sasa mpenzi mtazamaji mwana online computer class, sasa tunaingia sasa kwenye kuibadilisha flash iwe bootable ama flash iweze kupiga window katika mashine desktop ama laptop yako, kwa sababu flash ya kawaida haiwezi ikapiga window bila kubadilishwa kuwa bootable. Kwa hiyo sasa unaibadilishaje flash kuwa bootable? Endelea kunifuatilia na uone mwanzo mpaka mwisho tunaibadilisha vipi. Kwa hiyo sasa hapa kuna program nyingi, na program ambayo inatumika sasa kubadilisha flash kuwa bootable ni hii Power ISO. Kwa hiyo hakikisha umedownload programu hii Power ISO ili ikusaidie wewe kuibadilisha sasa flash yako iweze kupiga window katika kompyuta. Kwa hiyo hii programu nitaifungua kama hivi. Nitaiopen. Nikishaiopen hapa sijailipia, kwa hiyo kuna vitu nasema hapa enter registration code, lakini mimi nitaendelea continue unregistered. Nitaklik hapa juu kwa sababu sijaisajili. Kwa hiyo sasa ikishafika hapa sasa, ina maana programu yetu hii ndio imefunguka sasa hapa kwa namna hii. Kwa hiyo sasa ikishafika hapa utakuja moja kwa moja hapa, naona kuna file, kuna sehemu ya view, kuna sehemu ya action, kuna sehemu ya tools, option na help. Kwa hiyo hizi option zote zina kazi zake, lakini sisi kwa leo moja kwa moja tutaingia hapa kwenye tools. Tutaklik hapa. Tukisha click sasa, kuna option nyingi zitaleta. Ila sisi tunataka tugeuze sasa hii USB yetu ama flash yetu iwe bootable. Tutakuja mpaka hapa, create bootable USB drive. Tukishafika hapa tutaklik. Tukisha click atakuletea hii message, atakuuliza do you want to continue? Kwa sababu tunataka ku continue, sisi tutaklik okay ili kuendelea na setup yetu ama kuibadilisha sasa flash yetu kuwa bootable. Tutaklik okay. Tukiklik okay atakuuliza tena hapa. Akishakuuliza kwa hii message, ina maana utapiga yes. Ukipiga no, ina maana utasitisha ile process kuendelea. Kwa hiyo sisi tutapiga yes hapa ili kuendelea na process yetu. Na kama unavyoona hii bado sijairegister, kwa hiyo kidogo inasubiria hapa, lakini tuna continue unregistered. Tuna click. Tukisha click sasa itatuletea mfumo huu. Sasa ikishakuja hapa katika hatua hii tunaangalia sasa huku juu anasema image file.
Labda sasa ni kueleza vizuri, hii image file haina maana hii kwamba window kama window ambayo unataka uingize katika flash yako ama USB yako lazima iwe katika mfumo wa image. Yani isiwe katika mfumo wa mafaili ya kawaida, ina maana iwe katika mfumo wa image file. Na kuna namna ya kutengeneza image file nitakuelekeza katika kipindi kinachofuata. Lakini sasa kwa sasa, kwa kuwa sisi tunataka tu kubadilisha kuwa bootable, na tayari mimi nishatengeneza image file yangu ya window yangu. Na image file ya window hii ni window 10. Kwa hiyo sasa ukishafika sehemu hii, ina maana utakuja ujaze hapa ile window yako image file ili iweze kuload na kuingia katika flash yako. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye hiki kifolda kwenda kuangalia image file yangu nilipoisave. Nita click. Nikisha click, mimi image file yangu nimeisave kwenye my documents. Nitakuja moja kwa moja kwenye my documents. Nita click hapa. Nikisha click sasa nitashuka chini na kuitafuta hiyo image file yangu. Sasa image file yangu hapa chini nimeisave kwa jina la my disk image. Kwa hiyo nilivyoisave hapa, na kwa namna hii kama unavyoona mpenzi mtazamaji mwanadarasa, imeandikwa my disk image, na maana hii ndio image file yangu. Kwa hiyo nitaiclick hapa, nitaiwekea kivuli. Nikiwekea kivuli nitaiopen, na maana nitairuhusu kuja kuingia katika hii Power ISO ambayo ni program inayosaidia sasa kugeuza flash yako kuwa bootable. Kwa hiyo nikisha click hapa, unaona kabisa mara ya kwanza kulikuwa na uwazi, lakini sasa hivi image yangu my disk image sasa imekuja hapa. Ina maana ile image imeletwa sasa, imekuja katika hii application sasa ya kugeuza sasa flash kuwa bootable. Kwa hiyo baada ya kumaliza hapo sasa, nitakuja moja kwa moja sasa kustart hapa chini. Kwa hiyo nitakuja hapa nitabonyeza starting, lakini kabla ya kubonyeza starting nitaangalia kama USB yangu inasoma vizuri hapa chini kwenye destination USB drive. Ina maana hii ni sehemu ambayo image yako file ama window yako itaingia. Kwa hiyo destination yetu sisi ni hii sasa, flash yetu ambayo ina GB8 hapa. Kwa hiyo kama una kitu chengine au una flash nyingine tofauti, unaweza ukaingia hapa na ikakuletea option. Kwa hiyo sisi hapa, ina maana tuna flash yangu ni moja, kwa hiyo haitaweza kuniletea option. Kwa hiyo ina maana hapa nimejihakikishia kwamba flash yangu hii na destination itakuwa kwenye flash yangu hii ya G ambayo ina GB8. Kwa hiyo moja kwa moja sasa nitakuja hapa kwenye start kuanza kuigeuza sasa flash yangu kuwa bootable. Nita click. Nikiklik atakwambia all data in the USB drive will be overwritten. Do you want to continue? Na nitapiga okay. Nikipiga okay, ina maana sasa nitakuwa nimeanza sasa kuingiza sasa hii window yangu sasa kuingia katika flash, lakini katika mfumo wa kugeuza hapo hapo flash yangu kuwa bootable. Kwa hiyo itaanza kurodi hapo. Lakini kumbuka inapoingiza hii window ambayo ni my disk image inapoingia kwenye flash, ina maana moja kwa moja vitu vilivyopo kwenye flash, ina maana sasa vita delete-iwa, ina maana vitafumatiwa. Kwa hiyo vikishafumatiwa hivyo vitu, basi ndio window sasa itaanza kuingia kama unavyoona hapa. Kwa hiyo window inaingia hapa, tunaona time remaining kuna kama dakika 12, lakini hii inategemea na uwezo wa RAM yako. Kama RAM yako inakuwa ina uwezo mkubwa, kwa hiyo hapa itakimbia kidogo. Kwa hiyo tutaisubiria hapa, inaendelea sasa kubadilisha, lakini muda huo huo inaingiza zile faili za window kuingia katika mfumo huo wa USB, na USB muda huo huo inabadilishwa kugeuka kuwa sasa bootable. Kwa hiyo tunaisubiria kidogo hapa, inaendelea kulodi. Tunaendelea kuisubiria, tunaona kama kuna dakika 7 zimebakia hapa. Kwa hiyo bado tunaendelea kuisubiria tuibadilishe sasa flash yetu ili baadaye tusaidie kuja kupiga window kwa kutumia flash. Kwa hiyo sasa mwanadarasa, unaona sasa jinsi hapa sasa ilivyofanya, na ishamaliza asilimia zake, muda wake umemaliza. Kwa hiyo imeandika hapo, imetotea message lighting USB drive completed successfully. Kwa ina maana hapa tayari flash yetu sasa tushaigeuza kuwa bootable ama kuwa na uwezo wa kupiga window katika kompyuta. Kwa ina maana hapa sasa tutapiga okay. Pap, tukishapiga okay namna hii,
Kwa hiyo maana tunakuwa tushamaliza kazi yote sasa ya kugeuza hii flash kuwa bootable ama USB kuwa bootable. Kwa hiyo tuta close tu hapa. Na huku tutakuja kwenye program mwanzoni tuta close. Tukisha close tutaenda kuangalia kwenye this PC yetu hapa. Kama ni kweli imekuwa bootable, tutaingia hapa kwenye AI flash yetu. Na ukitaka ujue kama flash yako imekuwa bootable, ina maana kuna hiki kisaini kinakuonyesha hapa. Ina maana flash yako inakuwa haionekani katika mtindo wa kawaida. Inakuwa inaonekana katika mfumo huu. Kwa ina maana hapa unakuwa unajua sasa au umekwisha kufanikiwa sasa kuingiza sasa window yako kwenye flash ili iweze kuwa bootable ama kupiga window katika kompyuta. Kwa nita open hapa nitaangalia, nitaona namna hii kwamba sasa window yetu imekwisha kuingia katika hii flash yetu ama USB yetu. Kwa hiyo hapa sasa tunakuwa tumeshamaliza kuifanya flash yetu kuwa bootable. Kwa hiyo kwa leo tutaishia hapa, lakini kipindi chengine sasa tutakuja sasa kukuonyesha moja kwa moja jinsi gani unapiga window kwa kutumia flash. Nikushukuru sana kwa muda wako, lakini stay tuned, endelea kufuatilia vipindi hivi vya online computer class, uendelee kupata madarasa ya masuala mazima ya kompyuta na tehama kwa ujumla. Tuonane kipindi kinachofuata.